Huenda mwaka 2018 ukashuhudia migomo sawia na ile ya mwaka uliopita katika sekta ya afya. Hali hii ikitokana na kaunti 13 kwenda kinyume na makubaliano waliyoafikia wauguzi walipogoma mwaka jana. Kaunti hizo bado hazijawalipa wauguzi walioshiriki mgomo. As a consequence of the above, the union now issues a notice to the offending employers to pay all the nurses their outstanding dues immediately and in any case not later by close of business today. Mwezi Novemba mwaka jana wauguzi walirudi kazini baada ya maelewano kwamba watalipwa mishahara yao hata baada ya kugoma kwa takribani siku 150. Mgomo ambao uliacha wengi taabani, hasa waliokuwa wakitegemea huduma za afya kutoka kwa hospitali za umma. We want to report that out of 47 county governments, 13 county governments have not honored the return to work formula. And these 13 county governments are 1, Bungoma County Government, Nakuru County Government, Nyeri County Government, Homa Bay County Government, Elgeyo Marakwet, Tharaka Nithi, Makueni County Government, Kakamega County Government, Wajir County Government, Laikipia County Government, Kirinyaga County Government, Murang'a County Government and Kericho County Government. Muungano huo sasa umetoa agizo kwa wanachama wao katika kaunti hizo wapige kambi katika afisi za magavana husika hadi pale mishahara yao itakapolipwa kikamilifu. They should be ready for a massive salary parades. We are not going on strike. We are only going to look for our salaries, which is due for us. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akipinga madai hayo. Wengine wanaongea kwa Nairobi na wamesema na Tharaka Nithi County has not honored return to work formula. Waangalie rekodi zao mzuri, because our nurses hakuna ambaye amengolewa pesa yake NHIF pia as you want. Ile pesa nilikuwa nimesema uniform tunaweka hapo na kila kitu kingine yote na wako kazi. Huku hayo ya kijiri, kaunti ya Nakuru tayari huduma za afya zimelemazwa hii leo. Wauguzi wakidai mishahara yao ya miezi Agosti, Oktoba na Septemba. If they don't pay it by 31st of December, we shall disrupt the services and that is what we are doing. Muungano wa wauguzi ukitoa onyo kwa serikali ya kitaifa iwapo hawatatia saini mkataba wa maelewano wa mwaka uliopita. We have allowed for 14 days and if nothing happens, we will be taking the next action, which anyone can predict. Kaunti 34 zimetimiza makubaliano kati yao na wauguzi kurudi kazini. Kazogunga, Citizen Nipashe.